Kila mtu anajua ya kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho. Hii haihitaji sana mtu aweze kuumiza kichwa kwa kuelezewa kwamba ni kwa namna gani tuko siku za mwisho. Matukio yenyewe yanatuonyesha, hali halisi ya maisha inatuonyesha tunaishi katika siku za mwisho. Tunatakiwa kufanya maandalizi katika kuzikabili siku hizi. Na tunapozungumzia siku za mwisho tunamaanisha kukoma kwa historia ya dunia na ujio wa Kristo Yesu. Maanake ujio wake ndio unaokomesha dunia sawa sawa na unabii ulio kitabu cha Danieli sura ya 2. Kwa hiyo tunapoangalia ya kwamba Yesu anakuja, mwisho wa dunia unafika, lakini tutafikaje? Kuna tafulani tutapita, kuna kipindi kigumu tutapita ili finali hii ikamilike, si ndio? Sasa tunatakiwa kufanya maandalizi. Ni maandalizi ya namna gani ambayo unatakiwa kuyafanya katika kuzikabili siku za mwisho? Maandalizi ya kwanza ni maandalizi ya kiroho. Maandalizi ya kiroho ni maandalizi gani? Ni kulisoma neno la Mungu. Maanake ni kuhakikisha roho yako inakuwa salama, si ndio? Kwa sababu neno la Mungu ni roho. Kwa kuwa neno la Mungu ni roho, maanake neno la Mungu linapatana na roho yangu. Kwa hiyo maandalizi ya kiroho yanategemea neno la Mungu. Na tunapozungumza neno la Mungu sio kulisoma tu, ni kulichukua neno la Mungu. Unapolisoma unalifanya kuwa sehemu ya maisha yako, linakuwa na wewe, au linakuwa kama wewe unalila. Unapolila linaingia kwenye mifumo yako ya roho, mifumo yako ya kifikra, linakuathiri, linaathiri mifumo yako. Kwa hiyo unakula neno la Mungu. Lakini kwenye maandalizi pia ya kiroho kuna sehemu nyingine ya kuwa na ukaribu na Mungu. Tunajua kwa hakika ya kwamba kabla ya Yesu kurejea kutakuwa na ujio wa Masihi wa uongo, Yesu wa uongo, ambaye atafanana karibia kila kitu na Yesu wa ukweli. Atajitahidi kwa kila namna, hata kuja kama vitisho na nini, atakuja akiponya wagonjwa, akiondoa matatizo, akifanya hivi kama yeye ndiye analeta sasa dunia kuirejesha kama vile Yesu alivyokuja kipindi kile. Atafanya hayo kwa sababu anajua tunayajua, na kwa hiyo akili zetu za kijinga kama hazijawa na uzoefu na Kristo zitapumbazika na kujua kama huyu ndiye Kristo, kwa sababu atakuwa akitembea hapa na pale. Sauti yake nzuri, atakavyoitengeneza sauti yake ya muziki, kwa sababu by the way ndivyo alivyo. Kwa hiyo atajitahidi kufanya kila kinachowezekana kutudanganya. Kwa sasa ili ukwepe huo udanganyifu, unahitaji kuwa unamjua Yesu Kristo, kuwa na uzoefu na Yesu wa kweli wa kwenye maandiko matakatifu. Ukiwa na uzoefu naye kila siku, muda utakapofika, yule wa uongo atakapokuja, utajua kwamba huyu siye. Kwa hiyo ni jambo la muhimu kusoma maandiko na kuwa na uzoefu wa Yesu na Kristo. Lakini tujue kitu kingine, kuna mashambulizi ambayo yanakuja. Mashambulizi haya yana sehemu mbili. Ni sehemu ya kimwili na sehemu ya kiroho. Ndio maana nimeanza na sehemu ya kwanza ya kiroho. Sasa tuende kwenye shambulizi. Shambulizi la kwanza nimeshataja ni la ujio wa uongo wa Yesu. Hilo ni shambulizi la kiroho. Lakini kuna shambulizi la pili, umizimu. Umizimu ni kuamini kwamba roho hazifi. Mtu anapokufa roho yake inaendelea kuishi. Hii ni jambo ambalo limekuwa likiendelea katika fahamu za watu, na kila siku kuendelezwa hilo katika habari ya umizimu. Kwa nini umizimu? Shetani anautumia ili kuua kila ambacho Mungu alisema mtakufa. Kwamba Mungu ni muongo, anaposema mtakufa hamaanishi kufa. Mnaweza mkaishi maisha ya muda ya kiroho ambayo ni best zaidi. Lakini ukweli, mtu akifa anakufa. Lakini shetani ataitumia silaha ya umizimu kuwashawishi watu waamini kwamba mtu anapokufa afi. Sasa wewe unashindaje hii vita? Ni kwa kujimarisha kiroho, kwa kulisoma neno la Mungu, kwa kumwamini Yesu na kuliamini neno lake. Unakuwa naweka ukinzani katika hilo shambulizi la kiroho la umizimu, kwa sababu kutakuwa na sababu nyingi na vitu vingi vya kufanya uamini. Mfano ni watu waliokufa wanapofufuliwa, wale ambao walikufa miaka zamani sana wanakuja tena. Tunaona habari ya aliens, habari ya vitu vya ajabu vitakavyokuja kutokea. Wenda na manabii wa zamani watakaokuja kutokea, kwamba ndio hawa wanakuja, ndio wenyewe. Then unaamini kama wenyewe, kwa sababu unaamini huyu mtakatifu fulani tulikuwa tunamuomba, sasa ametokea, Maria ametokea, wote ni umizimu. Kwa hiyo sasa, ili tuweze kushinda lazima tujimalishe kiroho. Sasa maandalizi la pili ni maandalizi ya kimwili. Maandalizi ya kimwili, kwa sababu kutakuwa na mashambulizi ya kimwili. Biblia inatuambia watu wataweza kununua wala kuuza isipokuwa na alama ya mnyama. Sizungumzii leo habari hiyo, lakini tujue kutakuwa na mashambulizi mengi yanayoathiri
mwili wa binadamu. Tunaona sasa hivi ulimwengu kuna vita mahali, magonjwa kila wakati. Watu wanaishi kwa wasiwasi, hawajui gonjwa limeisha COVID, hawajui lipi litakalo kuja. Na ukweli unasikia vyombo vya habari sasa mara fulani Bill Gates anasema kuna pandemic nyingine inakuja ambayo ni mbaya zaidi. Kwa hiyo watu wanaishi kwenye hali ya wasiwasi, hawajui kitakachokuja nini. Ni kweli kuna magonjwa yatakuja. Hiyo ni kweli kwa sababu tunafahamu utendaji kazi wa shetani kwa kiwango kadhaa sasa na maandiko yanavyosimulia. Lakini pamoja na hayo yote yanalenga mashambulizi ya kimwili. Habari ya uibukaji wa teknolojia, artificial intelligence, sio mbaya, lakini na sio mbaya kwamba kila kitu, hapana, lakini ujue ya kwamba teknolojia inapokuja inakuwa na madhara. Kwa lazima tujue kwamba kuna vitu vingi, habari ya kuishi mijini, mmomonyoko wa maadili, hivi vyote vinashambulia sehemu za maandalizi ya kimwili. Kwa sababu gani? Vinaathiri akili. Kitu kinachoathiri akili kinaathiri mwili wako. Akili yako ndiyo inatakiwa kuwa salama. Kwa kufanya maandalizi kisha akili na kuwa salama. Maandalizi yake ni namna gani? Maandalizi ya chakula. Jitahidi kula vyakula vinavyofaa kwa ajili ya akili zetu ziwe bora. Lakini maandalizi ya pili ni kuishi mazingira ambayo hakuna mivurugano hiyo, mmonyoko wa maadili kwa ukubwa, kulinda watoto wetu na kulinda pia mafahamu zetu sisi wenyewe. Lakini pia tuna teknolojia. Hebu tusiconsume kila kitu kilichotumwa. Kila taarifa ambayo inayotumwa wewe unaangalia. Kila porojo inayotumwa wewe unaangalia. Usidhani inakwenda bure. Unachotazama taarifa yote inaingia kwenye ubongo wako. Kuna namna inavyokuathiri. Kwa ni vema sasa kujiandaa kimwili na kiakili, kwa sababu tunajua mwisho wa dunia unakuja. Nani atakayeweza kusimama? Ni yule tu aliyefanya maandalizi sahihi. Ukweli ni kuwa Yesu anarudi tena. Hakuna anayeweza kudanganya, hakuna anayeweza kupinga katika hili. Ni kwamba Yesu anarudi tena. Udanganyifu wote utatokea, lakini mwisho wa siku tutajua hii dunia kuna mahali inakwenda. Hata sayansi inasema ya kwamba kuna kitu kitatokea. Hii dunia kuna miaka haitakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo yanayotokea. Kuna sehemu itafika itashinda kuhimili. Lakini sisi tunajua ya kwamba dunia hii itamalizwa na ujio wa Yesu Kristo. Itafika mahali ambako wanadamu watachoka kuishi katika hii dunia. Dunia itakuwa tafulani. Yesu lazima atakuja tu. Atakuja kumaliza dhulma na uozo wa kila namna ambao unaendelea katika sayari hii na kukomesha mamlaka ya utendaji kazi wa shetani. Lakini sisi tuna sehemu ya kufanya, ni kudumu katika uchaguzi wa kumwamini Yesu kila wakati, kudumu katika kumtumaini, kudumu katika maisha ya kuamini kwamba Yesu anarudi tena. Anarudi kutuchukua twende mbinguni kuanzisha maisha mapya. Mapenzi yake ni wokovu. Matamanio yake ni mimi na wewe tufanye maandalizi. Ni maandalizi endelevu. Kila siku unaishi maisha ya kujiandaa. Akili yako inatazama yaliyo juu na la si katika yale ya nchi. Kazi ya shetani kuhakikisha kama macho yako, akili yako inakuwa hapa. Ndio maana kila siku anafanya mambo yanakuwa mabaya, anafanya vitu vinaharibika, anafanya ni kwamba tu akili yako ifocus hapa duniani. Usipopate muda wa kufikiria kuhusu uzima milele, kuhusu maisha yako ya mbinguni yatakuwaje, kuhusu maisha yako katika nchi mpya yatakuwaje, at least kuweka mawazo yako kuwaza mema yajayo baada ya haya. Lakini tukifanya hivyo, tukatafakari mema, tukatafakari neno la Mungu, tunapata ushindi na nguvu hii ya haya ya dunia inapungua. Kwa hiyo tunapata nguvu za kiroho na nguvu za kiakili. Mungu akutie nguvu unapoamua kufanya maandalizi ya kumpokea Yesu. Ni katika jina la Yesu. Amina. Nikukumbushe, ikiwa hujasubscribe, kumbuka kusubscribe na kushare video hii, kumtia mtu moyo. Lakini ikiwa na swali na jambo lolote la Biblia, unaweza kuuliza, tukasaidiana katika jina la Yesu. Amen.